anazingua hadi sio kwamba anajua anaotea mdengesha kwenye hali hii au kwenye Yanga mkula tena pale alikopa pale alikula pale tena alikopa pale pale maisha yenzake pale alikuwa kwenye Yanga juzi tuone pale sio analeta mbambamba tu hapo inatosha kama ni mtu wa timu mbovu akutana na timu za kazi kama hawezi imetosha kesho kuta tukutana hapa kwenye Yanga na Simba raundi ya kapi ya pili hapa tutakutana tutaonyesha shule.